Kama boda boda, we have people wenye wanalipa loan. Unaona, kuna watu wenye wanalisha familia hapa, si ni ukweli? Hii biashara yetu, if I can tell you we've been here for 3 good days, inamaanisha ya kwamba there's nothing yenye tumepata yenye tunapeleka kwa nyumba. Unaona, hata wale ambao wanafanya hizi biashara za nini, za kab. Hey, wanafanya hizi biashara za kab. They cannot do it anymore. Tangi ya pikipiki yangu, sababu singeweza kusukuma pikipiki kutoka kwa nyumba mpaka hapa. Distance ni mbali. Na kibuyu nikileta hapa wanasema naenda kuuza. Sasa nimeamua nifungue pikipiki, nitembee na tangi. Kama hakuna, sirudi kwa nyumba sababu watoto watanipigia makelele. Nitalala hapa.